mkoa wa Tanga kwenye ziara ya kikazi ya siku mbili ambayo itakuwa na mambo kadhaa. Moja wapo ilikuwa ni kuja kutembelea hii STEM park. STEM maana yake ni science, technology, and mathematics. Kwa ajili ya kuendeleza masomo ya sayansi na teknolojia na ubunifu. Baadaye nitaenda kutembelea VETA ya mkoa, kwenda kuangalia maendeleo ya VETA kwa leo. Alafu nitaenda kutembelea Tanga Tech second school. Ile ni shule ya ufundi uhandisi, tunasema mafunzo ya amali ya uhandisi, ambayo imekuwa maarufu kwa muda mrefu sana, na kati ya zile shule ambazo tumezichagua kufanya pilot kwa ajili ya kuanza mafunzo ya amali kwa wanafunzi kuanzia Januari mwaka huu. Alafu kesho sasa tunaenda kufungua kituo ambacho kimefadhiliwa na shirika letu Abbott. Nilifanya nao mkutano kwa Zoom wakiwa Marekani. Na nikawahimiza kwamba elimu wanataka kutoa iendane na mitaala mipya na sera mpya ya elimu. Nikawafanulia, wakasema watajitahidi kufanya hivyo hapa Tanga kwa sababu tayari wana kazi wanaifanya, waliniomba nije nizindue. Kwa hiyo nakwenda kuzindua kesho. Leo jioni nitakuwa na mazungumzo nao vile vile. Mazungumzo yangu ni kwamba nataka wafungue vituo vingi zaidi. Na haidhuru wafungulie hapa hapa Tanga. Hicho alichofungua au kufungua sehemu nyingine karibu karibu na Tanga hapa, tuone maendeleo ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo ni ziara siku mbili kwa kweli ambayo nafurahi na matumaini makubwa. Yaona kwa leo ni nifuu mpaka usiku kidogo, sababu usiku tutakutana na watu hapo tu kufanya mazungumzo. Hapa nimeona vitu vizuri kama ambavyo wote mmeviona. Wenzetu wa Project Inspire waliniomba muda mrefu kwa manije nipatizame hapa nione wanachokifanya. Na wanataka kusign MOU na wizara yetu kwa ajili ya ushirikiano. Sasa nimepata fursa ya kuja kuangalia, nimeona wanavyofundisha sayansi kwa kutumia teknolojia na vitu vinavyopatikana hapa nchini. Na michoro mingine, nadhani kwa mkiangalia pale michoro kwa fana solar system, hata mimi ndio napata ile sense kweli. Unapoambiwa Jupiter ni kubwa kiasi gani na dunia yetu na Venus, najua you get the sense, unaelewa vizuri. Lakini practical nyingi ambazo zinafanyika hapa, ambazo hata zinatumia material mengi ambayo unaweza kutengeneza tu wenyewe hapa, yanasaidia sana mtu kuelewa namna sayansi inafanya kazi. Huko tunakoenda ufundishaji wa watoto wetu ni kitu kinachoitwa competence based approach, yani ni student centered approach. Sio mwalimu anaingia ubaoni anaanza kuandika notes na wanafunzi wanakopi anaondoka anaanza kusoma. Ni mwalimu anajaribu kuwafikirisha watoto wafikirie wenyewe, wajitahidi kuelewa wenyewe, wajitahidi kufanya uvumbuzi na kadhalika. Hii park inaonekana ni kitu kimoja ambacho ni muhimu sana na kwa ajili ya kuchochea uelewa wa vijana na utundu. Na nimeongea na wanafunzi hapa, kitu hiki kimetolewa na halmashauri na jiji la Tanga, na kwa kweli natoa pongezi kubwa sana. Alafu hawa wanaendesha hapa, hawatozwi fedha. Sasa wanacho kituo kingine Dar es Salaam, lakini tutashirikiana nao waanzishe kituo kikubwa zaidi Dodoma. Sasa Dodoma ni katikati ya nchi yetu. Halafu pale wabunge, waheshimiwa wabunge, mawaziri wenzangu na watu mbalimbali wakuu wa mikoa akija, nitapenda watembelee pale waone nini kinawezekana kufanyika. Halafu nimeambiwa MOU ambao wanataka tusaini nayo iko kwa AG. Nitaifuatilia mwenyewe, nitapenda nishuhudie siku katibu mkuu anasign nao MOU. Wajenge vituo hivi walao kila mkoa. Tuanzie kwa kila mkoa. Najua haitafikia wanafunzi wote, lakini itaanza kuinspire kujua what can be done. Mbele ya safari kwenye mitaala mipya itabidi tushuke kwenye kata. Halafu hatimaye kila shule, kwa sababu vitu vyote hivi ni matirio ambayo yanapatikana kirahisi. Hakuna kitu cha kuimport, labda sana sana kuna kemiko kidogo anatumia, tumeona hapa, lakini vitu vingine vyote vinapatikana hapa. Tumeona walivyotumia ile sound system, ukisikiliza namna ku capture sound na ku transmit, kitu ambacho ni muhimu sana kwa mtu anasoma science. Kwa hiyo inawezekana tukafanya hivi kwa nchi nzima. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitaweka push, kwanza tutafute eneo, jiji la Dodoma litupe eneo, litupe na majengo, waje pale, tusiwatoze hata sumni, kwa sababu wenyewe hawatozi wanafunzi wanaokuja kufanya practical hapa, hawalipishwi chochote. Na hawa wanajitolea, wanatoka, wanawafuata wanafunzi vile vile katika maeneo ya karibu. Kwa hiyo tungependa tuanze na Dodoma. Halafu mimi nitawaalika waheshimiwa wabunge wakija bungeni, waje waangalie. Sisi wabunge wote tutakuwa hapa. Mimi sasa hivi ningetamani nipeleke Roma, lakini mimi ni waziri wa elimu wa Tanzania.
kwa tunaipeleka kwanza Dodoma. Alafu sasa wabunge wote tuanze kupambana kualika waje kwenye majimbo yetu watengeneze ili uelewa huu uenee Tanzania nzima. Huo ndio msukumo mkubwa sana. Hii inaitwa Project Inspire, na to be honest it has inspired me a lot.